Amani ya Kristo Yesu iwe nanyi tena. Ni siku nyingine njema, ninasema ni asante na kushukuru Mungu kwa sababu ya siku hii. Sauti ya Mungu ikaniambia niseme na watu wake. Huyu ni Mchumbe Michael, mtumishi wa Mungu. Sauti ya Mungu imenieleza kwamba matatizo tunayopitia katika maisha, katika ndoa, katika familia yanasababishwa na Shetani. Shetani sio aonekani kwa sura mbaya, haji kwa sauti mbaya, hakuji kwa kukemea, kwa kukulaumu, bali anakuja kwa laini, kwa sauti nzuri, sauti nyororo, sauti ya kutia moyo, na ni mkarimu sana. Akiwa anajua ukishamkubalia aingie katika maisha ya ndoa yenu, katika maisha yenu, katika maisha yako, baadaye ndiyo utajuta. Kwa hivyo tujiadhari sana. Wanawake, mahali mlipo, wale ambao muko kwa ndoa, waombee sana waume zenu. Wanapitia majaribu mbalimbali. Kuna visuisi katika maisha, pale kasini, hapo njiani, hapo mtaani. Muombee mume wako. Yale yanamlenga ni mengi. Kuna wale hawafurahii ndoa yenu, kuna wale hawafurahii kazi yake. Muombee unapoamka. Mwanaume, muombee mke wako sana. Wale wanammezea mate ni wengi, wanaomtamani ni wengi, wanaotamani amani aliyo nayo ni wengi, ambao hawana nia nzuri. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba muweke mke wako kwenye maombi. Muombe Mungu kulinda na kuzuia maovu yatakayokuja kwa maisha yake. Sitasema mengi, bali nashukuru na kusema ni asante. Ni kwa sababu huo ndio ujumbe wa leo. Tukirudi kwenye maandiko, wanawake wenye hekima waliwaombea waume zao. Wanaume wenye hekima waliwapenda na kuwalinda wake zao. Jukumu la kwanza umepewa kama mwanaume ni kumpenda na kumlinda mke wako. Jukumu kubwa umepewa kama mwanamke ni kumlinda kutokana na majaribu na vitendo visivyofaa kutoka kwa watu wa nje. Kuna watu huko nje hawafurahii vile mnaishi. Kwa hivyo muombee mwenzako. Amani ya Kristo iwe nanyi.